haya. Wananchi wa Kabkara mjambo. Wewe huyu mtu atoe gari hapa. Wewe toa hii gari, nyurudisha gari huko nyuma. Wale wananchi wako mbali huko kujeni karibu hapa na mimi. Toa hii gari wewe. Haya. Kabkara mjambo. Katomie mjambo. Sirisi mjambo. Bungoma bwana asifiwe. Ebu mnisalimie hewani nione watu wa Bungoma. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana jameni kwa kunikaribisha Bungoma, Katomie na Sirisia. Ndio. Na mimi nataka niwashukuru tena kwa sababu nilikuja hapa tukaomba kura yenu mkatupatia, mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana mambo ya kura ikiisha, mambo ya uchaguzi ikiisha, kazi ndio itaendelea. Sindio? Na nimefurahi kwamba leo nimefika hapa. Kwa sababu katika harakati ya kupanga vile tunapeleka Kenya mbele, lazima tukubali ya kwamba hata hapa Sirisia tuwe na mpango ya kutosha. Juzi nilikuja pale Malakisi kwa sababu ya damu ama ya maji ya watu wa Malakisi ambayo tulikuwa tumetengeneza kama serikali. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuona vile damu hii iko. Si damu ilikuwa imeisha? Si ilikuwa imekwama? So tumeweka pesa, sasa kuna maji. Na nyinyi sasa kama wananchi, nimeambiwa ya kwamba kuna wananchi watafundishwa vile ya kutumia hii maji kwa irrigation. Muwe wale watu wanaitwa agripreneurs. Sindio? Wako wapi hiyo watu agripreneurs? Hey, naona wako hapa chonjo. Sasa mutapangiwa na serikali ili mufundishwe mambo ya horticulture. Mutapatiwa mbegu ya avocado. Mutapatiwa mbegu ya bananas. Mutapatiwa mbegu ya horticulture products zingine. Ndio muweze kuzalisha mazao ambayo itaweka pesa kwa mifuko yenu. Tumeelewana? Hapa pia tutakuwa na maji ambayo itafika kwenu. Muweze kuwa na maji ya kunywa nyumbani. Na kwa sababu bado tunahitaji pesa ingine, mimi nimekuja hapa kuwatangazia sasa tutawapatia milioni 300 ingine. Na hiyo pesa, na hiyo pesa ndio itaweka mfereji. Hii maji iende sehemu tofauti tofauti, ndio maji ipatikane nyumbani kwa wananchi hapa Sirisia na Bungoma. Sawa sawa. Na hiyo kazi itafanywa na wizara yetu ya kilimo, wizara ya maji na county government yetu ya hapa Bungoma watashirikiana. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na mambo ambayo inafaa na inafaidi wananchi wetu wa Kenya. So ndio kazi mimi nimekujia hapa. Na vile vile mimi nataka mjue ya kwamba mbali na mambo hii ya maji, juzi nimeweka sahihi kandarasi ya bilioni 27 ya mambo ya stima. Nimeambiwa hapa kwenu bado iko giza mingi. Ni kweli? Giza iko mingi. Na unajua mahali iko giza shetani anasumbua watu. Ama, so nimepanga sasa tutaweka stima ndio shetani aondoke awaje kutusumbua. Si namna hiyo? So tutapangana na huyu waluke ataketi chini na waziri wa mambo ya energy, wakubaliane ni kona gani, ni kijiji gani inahitaji stima, ndio tuweke stima, tuhakikisha kwamba hata na nyinyi mnaishi katika sehemu ambayo kuna stima ya kutosha. Sawa sawa. Vile vile nimekubaliana na huyu mbunge wenu. Sasa tumebadilisha sheria ya CDF. Ile CDF ilikuwa inatumika kujenga shule, pia
tumesema itumike kujenga ICT hub. Mahali hawa vijana, nyinyi vijana mko hapa? Mahali hawa vijana watapata masomo ya kompyuta na wapate ajira ya digital jobs. Na tumekubaliana na huyu Yohana. Ako na maji ya kupatiza watu sasa. Lakini pia, sindio? Lakini pia, every ward, kila ward hapa Sirisia, kila ward hapa Bungoma, na kila ward katika taifa letu la Kenya, tunajenga ICT hub, ili vijana wa Kenya wapate mafundisho, tuunganishe internet, na tupange digital jobs, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya wananchi wengi. Munanielewa jameni? Sasa wewe John, please. Anko. Huyu anko huyu. Nimepatia yeye miezi 4. ICT hub iwe tayari. Mimi nitaunganisha internet. Mimi nitaleta computer. Mimi nitaleta walimu. Mimi nitapanga ajira. Kazi yenu ni kwenda mufundishwe, mufinye kompyuta, muweke pesa kwa mfuko. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje? Sini hivyo? Situko na vijana wengi? Wamemaliza shule? Wako na certificate? Wengine diploma? Hata degree wako naye? Lakini kazi hawana? Sasa hiyo ndio lazima tupange, kwa sababu hawa jana ni watoto wetu na ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tumewapangia vile maisha yao itasonga mbele, itabadilika, na sote tutakuwa na njia ya kupata pesa ama kupata mapato ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko na mambo mengine mengi ambayo sitaki kusema saa hizi, kwa sababu tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba mnajua kesho tuko na sherehe ya kitaifa, ile sherehe ya madaraka ambayo mmekuwa mkiona ikifanyika Nairobi kule Nyayo Stadium. Sasa tumeamua hiyo mwaka huu haiwezi kufanyika Nyayo Stadium, inafanyiwa Bungoma. Ndio, so wa Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, Wakenya kutoka kule pwani, wale wa kutoka northeastern, wale wa kutoka eastern, wale wa kutoka central, wale wa kutoka bonde la ufa, hawa wa Nyanza majirani wenu wote, tutakuwa hapa kesho katika Bungoma. Mnakaribisha Wakenya wenzenu wakuje watembee Bungoma, wajue watu wa Bungoma ni wakarimu na ni watu wazuri na ni wazalendo wa Kenya. Munawakaribisha? Na sasa nyinyi mtakujeko? Mtakuja kesho? Tukutane saa ngapi? Ati saa 4? Saa 4 mtachelewa. Kama mnataka kukaa ile viti ya mbele, unafika saa 12 hapo. Haya, shauri yenu. Mtakuja saa 4, mtakuta kiwanja imejaa. Sawa? Mtatembea mapema? So watu wa Sirisia na watu wa hapa Kabkara. Hii kijiji yenu inaitwa nini? Oh, Katomie. Na nyinyi watu wa Katomie, nimesimama pale kwa shule yenu. Nimeona kuna mjengo mnajenga kidogo hapo kwa shule. So nimepatia mwalimu shilingi 1,000,000 aendelee. Huyu Yohana atapanga ile ingine. Akihitaji pesa zaidi, ako na simu yangu atanipigia. Sindio? Sina namna hiyo? Ndio tuweze kusukuma maneno yende mbele. So mimi sitake kusema sana. Mimi nataka niwaambie vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna soko ambaye tunajenga katika Bungoma County. Soko 8 kubwa ambaye itasaidia wananchi hawa wawe wanapata mahali ya kuuza mazao yao,
ili tuhakikishe ya kwamba mboga zenu, mazao yenu yale mengine yote, munapata mahali mzuri ya kuuza hiyo mazao yenu, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mambo yetu ya Kenya inasonga vile tunavyopanga na vile tunavyotaka. Tumekubaliana? So watu wa hapa, mimi nataka niwashukuru sana ya kwamba tumeshirikiana na nyinyi ni watu wa bidii. Kuna maneno mengine mengi, watoto wenu nimesema watoto wote waende shule wasome. Tumeajiri walimu 1056 last year. This year tunataka kuajiri walimu wengine 1020. Ili kule shuleni watoto wenu wakienda wapate kuna walimu, kwa sababu elimu ni ya muhimu, kwa sababu ndio inaleta usawa kwa jamii zote. Mtoto wa maskini na tajiri wako sawa shuleni, kwa sababu shule ndio inalete usawa. Kila mtoto akipata nafasi ya kusoma, tumpange na ajira, kesho atakuwa Mkenya ambaye ataweza kusukuma mambo ya Kenya mbele. Nataka pia niwatangazie, kuanzia tarehe moja mwezi wa saba, kila mmoja wenu mujisajili katika program mpya ya mambo ya universal health coverage. Mimi niliwaambia tunataka kila mtu ukienda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Sawa sawa? Sasa wewe usizubae alafu ukose kusajiliwa, isijulikane kuna mama fulani, kuna mzee fulani, kuna kijana fulani, ndio ukienda hospitali ukiwa mgonjwa kwa bahati mbaya, si namna hiyo, ukutane na rekodi yako iko huko umejisajili, tuweze kukutibu na tuweze kuhakikisha kwamba umeenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu. Na pia katika hiyo mpango tumepanga ya kwamba wale mmekuwa mkilipa NHIF, kwa sababu si kuna watu wanalipa NHIF hapa, ile mlikuwa mnalipa 500 sasa tutateremsha chini ikuje 300. Eh? Na wewe ambaye huna uwezo ya kulipa hata hiyo 300, tutakulipia kama serikali. Bora uende ujisajili. Hatuwezi kukuja kutafuta wewe nyumbani. Si lazima wewe, lazima ukuje ujisajili. Useme mimi ni mama fulani, mimi niko na watoto wawili, mimi niko na namna hii, namna hii, mambo yangu iko namna hii, ndio tujue vile tutakupanga. Ama namna gani? Lakini sasa ukingezi ya huko nyumbani, utaki kuja, ujulikani huko wapi, jina yako haijulikani. Siku ile unafika hospitali, unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka huko, maswali kama ile ya maternity. Nyinyi mnajua? Eh? So mnajua maswali ya maternity ni mingi? Hii maneno ilifanyika lini? Sasa unasikiaje? Sasa? Eh? So, badala ya kungojea dakika ya mwisho, mujisajili. Mutajisajili? Ndio tuwe na record yenu. Ndio tujue vile tutapangia mambo ya matibabu. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Pia mimi niliwaambia hivi, katika hii mpango yetu mpya, ile magonjwa iko na kiburi. Eh? Si mnajua iko magonjwa iko na kiburi? Sijui kansa, sijui diabetes, sijui hypertension. Mtu anakuwa mgonjwa anaenda hospitali, bili inakuja milioni moja, milioni mbili, milioni tatu. Si mmesikia hiyo? Sasa hata hiyo magonjwa ya kiburi katika hii mpango yetu, tukisha kusajili, wewe utaenda hospitali utatibiwa, hiyo milioni moja hakuna kulipa tena, italipwa na serikali. Mambo ya kuuza ng'ombe, kuuza shamba, kuuza mali, ati unaenda kulipa ya hospitali, tunataka kukomesha. Ama mnataka kuendelea kuuza shamba? Mko tayari? So tuendelee na hii mpango. So mimi nasihi watu wa Sirisia, watu wa Kenya, na tayari mumeona hiyo mpango tumeanza pale kwa community health promoters. Mko na habari ya kwamba kuna community health promoters? Wale wa kijiji, wale wa kijiji ya kupima na kufanya kupima pressure na nini? Wako? Mnawajua? Bas, hawa ni watu wetu. Mimi na huyu Lusaka ndio tumewapanga. Sasa watakuwa wanachunguza hapa mama fulani, eh?
hako na ugonjwa fulani, anakuambia enda hospitali. Ingine anakupima, anakuambia mambo yako, unaweza kukula Piriton, hii ni homa tu, makamasi hii itaisha. Sindio? Namna hiyo. Ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na mpango ambayo inashughulikia afya ya wananchi wa Kenya. So, ndugu zangu watu wa Sirisia, ndugu zangu watu wa hapa Bungoma, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na nimekuja hapa mzima. Nilikuja jana. Na sina mpango ya kuondoka. Mimi niko. Sindio? Mimi nitakaa hapa mpaka muulize huyu mtu anaondoka lini. Niko hapa leo. Nilikuja na blanketi jameni. Sasa nalala hapa leo, nilala jana, nitalala leo, nitalala kesho, mkinichunga vizuri, nitalala Monday. Namna hiyo. Ama mnasemaje? Mtanipanga vizuri? Ndio nikae kae. Ama mnataka nirudi mapema? Lakini sasa mtaniletea nini sasa ya kukula hapa? Ati kuku? Na mayai? Na nini nyingine? Ati na muhogo? Ati na sucha? Muko na sucha pande hii? Haya, munipangie basi. Mutapanga? Tamwambia Lusaka huyu apange alete. So otherwise, mimi nataka niseme asante sana watu wa hapa Sirisia, tunawapenda sana. Si mnajua tuko na viongozi wengi hapa. Si mnataka waseme Mrembe ama waseme Emuria kwa liai? Na waseme yalama noi? Noi. Yoga osi kere. Ingalete yosi. Mimi naona mnaelewa maneno. Mimi nilikuwa nafikiri mimi naelewa peke yangu Kiteso. Kumbe hata nyinyi mko na hiyo network. Bas, otherwise mimi nasema asante. Wacha nimuite speaker wetu wa bunge la National Assembly. Mnajua huyu mungwana? Si alikuwa senator wenu hapa? Sasa yeye ndiye anapanga mambo ya serikali na mambo ya mijadala katika bunge, mambo ya sera ya inchi, mambo ya masheria ya inchi, iko katika mikono ya huyu mungwana. Awasalimie, sio? Wetu, wananchi wa Katome ya mjambo, emuli ya koliae, chamke tugul, mulembe. Mheshimiwa Rais, hapa tuna makabila yote. Na hao watu ni watu wazuri sana. Nilikuwa mbunge wao hapa miaka 10, nikakuwa seneta wao miaka 10, na tulitembea nao vizuri sana. Ukitoka hapa, ukiteremuka hapa 5 minutes, unafika kwa mpaka yetu na Uganda. Na hao watu wanakaa vizuri sana na jirani zetu. Jamii za huku na jamii za kule ni moja. Very good people. Tumekuja hapa vile mmeelezwa na Rais, kwa sababu Rais alitafuta kura, tukashirikiana, na hapa kura haikupotea. Mlipiga kura vizuri, mkaleta serikali. Hii serikali sio ya Rais Ruto peke yake, ni yenu. Ni serikali ya nani? Yenu. Nyinyi ndiyo mlisaidiana na Wakenya wengine kutoka kila mahali. Serikali ikaingia. Na unaona, tangu inji umbwe, Rais amewahi kukanyaka hapa Katomei? Huyu ndiyo wa kwanza. Ni upendo, si upendo. Jambo la pili. Mheshimiwa Rais, hii damu is one of the many colonial dams in this region. Tulijengewa damu nyingi sana. Kwa sababu ya neglect, watu wakaanza kunyakua, mpaka damu zimebaki ndogo. Rais amemwambia governor wetu, kama wewe umekanyaka mashamba ya damu, hiyo ni shamba ya wananchi. Lazima tulete maji, tuzuie mafuriko, tulete chakula, tupate pesa.
Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nikiwa mbunge wa hapa, tulifungua huu mpaka, is now an international border. So we need to internationalize it fully, customs wako, immigration wako, tupanue, kwa sababu serikali yetu imepanga ya kwamba matrela ya kwenda Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Congo inaingilia Malaba. Ikitoka huko inakujia Ruaha. Kupunguza msongamano wa magari kule Malaba. Na wewe mwenyewe last time tulikuwa hapa uliwaambia umeamrisha waziri wako na tunashukuru sana. Hii barabara ya kutoka hapa Ruaha mpaka Chwele wewe ndio ulisaidia ikajengwa. Ikiwa low volume road. Sasa matrela vile utaona tukienda imekanyaga inaanza kuraruka. Na wewe ulisema itengenezwe iwe A road ili ichukue uzito wa yale matrela. Wangapi mnashukuru rais kwa hayo? Jambo la tatu, ndugu zetu, mumeambiwa kesho ni siku kubwa sana. Tangu inji iundwe hatujawahi kuwa na hafla ya national government hapa Bungoma. Na rais ameleta serikali yote itakuwa Bungoma. Kesho wale watu watakuwa Bungoma na nyinyi lazima muingie. Saa 12 mumekaa mnangoja kushangilia rais wetu. Sawa sawa. Alafu tukimaliza hiyo sio tu hiyo hafla peke yake. Tukitoka hapa si mkitaka passport mnaenda Nairobi, mnaenda Kisumu. Leo jioni rais anafungua ofisi Bungoma. Ukitaka kuchukua passport unapanda pikipiki shilingi 100. Unaenda Bungoma, unachukua passport yako, unarudi. Sawa sawa. Ama bodaboda wanalipisha ngapi? 500. Hata ikiwa 500 kwenda Nairobi ni ngapi? Kwenda Nairobi ni ngapi? 2000. 2500 kani rais. Unaenda Bungoma, ukiwa na bahati ukutane na papa wa Roma, umechukua pikipiki, unakula kalanji kidogo, unarudi nyumbani. Hiyo itafanyika hapa. Isitoshe, rais ametujengea airport kule Webuye hapo Matulo. Hata jana alipokuja na ndege kubwa za serikali alitua hapo. Ukipata passport Bungoma, unaenda Webuye, unapanda ndege, unaelekea wapi? Mahali popote unataka. Hiyo ndiyo maendeleo inakuja. Ile na waomba watu wetu, kila popote ulipo, na jana nimeambia wabunge wetu na wananchi, msikubali watu kuja hapa kuwadanganya ati sisi ni wapinzani. Hii ni serikali yetu. Si Papa wa Roma yuko hapo? Si Kufuela yuko hapo? Si Yohana yuko hapo? Si Bishop yuko hapo? Hawa wote, si Tony yuko hapo? Senator wetu si ni huyu? Mama County si ni huyu? Investor si ni huyo? Hata kuna mabalozi. Sasa upinzani iko wapi? Lazima tuungane mkono tusaidie serikali yetu. Na hivyo ndivyo mambo itakuwa. Nikimalizia, wananchi, hii maji imewekwa pesa. Na rais amesema milioni 300 inaongezeka. Isiongezeke alafu itusitufaidi. Wale mnaweza kufanya kazi ya horticulture, fanya mweke pesa mfukoni. Wale wa ng'ombe, ng'ombe sitakunywa maji hapa. Wale ya kunywa nyumbani, Kufuela atafanya kuleta pipe mpaka nyumbani. Ili tuwe na faida na idamu. Na tuendelee kupendana makabila yote hapa na mbunge wetu na MCA wetu. Tuko hapa na waheshimiwa wengi. Nataka pia muwajue. Nianze na wale wa mbali. Niko na senator wa karibu kwanza. Bas. Huyu MCA wenu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mfupi sana. Niko na MCA wenzangu, lakini kwa heshima Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru kwa shilingi milioni 300 Mheshimiwa Rais.
Hapa vijana wetu, watoto wetu wakienda wakitaka kuona boat ama kuona dams ilikuwa kuenda kule Kisumu. Na tunashukuru kwa shilingi milioni 300 tunaweza pata boat mbili, tunaweza vuka pale nyuki na tupata asali. Ya mwisho mheshimiwa rais. Asante mheshimiwa rais. Naitwa Tony MCA wa hapa. Tuko na mbunge wetu John. Haya nisalamie nione. Hiyo salamu haitoshi Rais William Ruto. Nataka nisikie vikelekele, furaha, nderemo na shangwe mkisalamia William Ruto hapa. Si mumemuona? Si ndio huyu? Si amekuja? Amekuja kusalamia sisi. Rais, tunashukuru kwa kukuja kwako. Tunashukuru kwa kazi yako na sisi tutasupport wewe. Wangapi wanasema William Ruto tano tena nione hapa? Hiyo tu. Hiyo sisi hiyo ndio kitu tunaweza sema, hakuna jambo lingine. Rais amefanya kazi, ameinua uchumi sasa unaonekana. Bei ya mafuta imeenda chini. Bei ya sukari imeenda chini. Bei ya vyakula imeenda chini. Saa hii korokoro ni shilingi 80. Sasa mnataka kitu gani tena William awafanyie? Tuungane na serikali, serikali hii ni yetu. Hii serikali ni yetu. Na mimi naambia nyinyi kila siku kwamba Wetangula ndio huyu kwa hii serikali. Kwamba Mudavadi yako kwa hii serikali. Kwamba Nakhumicha yako kwa hii serikali. Kwamba kila mtu Mudavadi wako kwa hii serikali. Na hata mimi waluke mimi naambianga nyinyi kwamba mimi ndio hii serikali hii. Si mimi ndio hii serikali? Si nyinyi mnajua? Bas. Rais, karibu tena siku nyingine. Hatutaka kuchukua muda yako mrefu kwa kazi ya maji tunashukuru, kwa kazi ya barabara vile mheshimiwa speaker amesema tunashukuru. Hii barabara Your Excellency imeua watu wengi sana. Hii. Vijana wengi wamekufa kwa ajili ya hii. Ulitusaidia Your Excellency. Mimi nakumbuka wakati hiyo ilikuwa ni haraka, lakini hakuna wiki inapita bila watu wawili, watatu, waine kukufa. Kwa ajili ya kufinya madrela, unajua ni kidogo. Sasa vile ulisema ya kwamba inapanuliwa. Your Excellency, we are very happy. Na sisi tuko na wewe, unaenda ukijua sirisi iko na wewe. Kwa hayo machache, kwa vile tunaenda kuongea mahali kwingine, Your Excellency, ninasema ni asante. Haya, ndio huyu wakili makali mbunge wa Katomie. Watu wa Katomie mjambo! Hebu nione nduru ya Rais wa Jamhuri. Mumefurahia Rais wa Jamhuri ya Kenya? Hebu nisikie nduru ya Rais. Asante, asante, asante. Mimi natoka kule Kandui. Kule umetujengea State Lodge. Kule kuna stadium. Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote kule Kandui kwa sherehe ya madaraka. Mtakuja? Hebu nione wale watakuja. Tutaunga serikali ya Rais William Samoei Ruto. Sema Ruto tosha. Ruto tosha. Na Papa wa Roma je? Anatosha. Anatosha. Na waluke tosha. Asanteni, asanteni, karibu sana. Vasale mulembe emuri yako liaye jamnetu gol. Mheshimiwa Rais, ninashukuru sana kuja kwako hapa. Kwanza ni kushukuru watu wa Sirisi ya kunipa kibali kuwa senator wa kaunti ya Bungoma. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ninashukuru mara kwa mara nikikutembelea ofisini mwako nikiongozwa na Papa wa Roma na governor, ulituahidi katika mipangilio yako mashini nzee ya malakisi jinari ya pamba itaondolewa utuletee mpya ili watu wa Sirisi pia wapate pesa kama watu wa Busia. Sio ni kitu mzuri? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba kando na kuleta stima katika nyumba zetu atahakisha kwamba vijana wanapewa nafasi
katika kazi za kwenda ngambo, na hivi karibuni tumepewa nafasi 2000 za nurses huko ngambo ili watoto wa Bungoma pia wapate kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, sisi ni kukuhakikishia kama wajumbe wa Bungoma kwamba tutatembea pamoja, tutetee mtu wa kawaida wa Bungoma ili pia yeye angare kama watu wengine Kenya hii, kwa sababu we are not children of a lesser God. Kwa hayo mengi, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Mheshimiwa Your Excellency, mimi tu ni kukushukuru sababu hii Bungoma hii unagawa maendeleo kila sehemu ya Bungoma. Ukienda Webuye umeweka huko airport. Leo tumekuja hapo maji, na kule Bungoma umeweka stadium. Sisi ni kushukuru na kukuhakishia kwamba anda Papa wa Roma na Mheshimiwa Lusaka huyu, tutakuunga mkono paka uende miaka yako 10. Mheshimiwa, mimi nikimalizia, hawa wanaume wengi hapa wanao wasichana kutoka kule Uganda. Lakini wakifika hapa wanasumbuliwa kupata mambo ya hii ID hii, Mheshimiwa Excellency. Tafadhali, mtu akitoka Uganda anakuwa ametoka ametoa kila kitu huko. Akifika hapa apewe ID ili akwe Mkenya kamili. Asante sana Your Excellency. Wamama hoye, vijana hai, wazee. Asante sana Rais kwa kunipa hii nafasi. Kwanza nishukuru Rais kwa kukubali kuja hapa Katomie. Si ni jambo la maana? Nimshukuru ya pili kwa sababu ametuletea hiyo ICT hub. Vijana wetu si watasoma? Na la tatu nishukuru kwa sababu ametuletea sherehe kesho jamini. Sio ni shangwe? Huyu ni mtu wa maendeleo, akishikana na Papa wa Roma mambo yanakuwa sawa sawa. Tusije tukauziwa uoga kama watu wa Bungoma. Tukaambiwa tuende upinzani. Sisi tuko ndani ya serikali na tutakaa ndani ya serikali chini ya nani? Ya Rais Dan, ya Rais William Samoei Ruto, si ndio? Kama mama, na wakaribisheni kesho kwa uwanja, muje kina mama muimbe vile mmeimba leo na mngare ngare. Asante sana Mama Catherine Wambilianga. Haya watu wetu, amjambo, mko wazima? Asante Your Excellency, nataka nichukue hii nafasi kukukaribisha tena, vile viongozi wengine wamesema, karibu sana Bungoma. Your Excellency, ukifika hapa Sirisia utaona sura ya Kenya, maana hapa tunaishi jamii zote. Kuna Wapukusu, Wasabaot, Wateso na jamii zingine, na tunaishi kwa amani. Hiyo ndio sababu tunaona maendeleo. Na sisi Bungoma tumeonja uzuri ya kuwa ndani ya serikali. Si tutaendelea kukaa kwa serikali? Wangapi wanasema tutakaa kwa serikali? Asante, Mungu awabariki. Watu wa Kabkara, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tuna maneno rais matatu peke yake. Jambo ya kwanza na ni ya muhimu sana. Sisi wabunge wa Bungoma wote, wale ambao wananchi hawa walituchagua, wametupatia ruhusa kwamba tukuunge mkono, tuunge wewe mkono, maneno yako ya kutafuta ushuru, utafute ushuru na utufanyie maneno matatu. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, hii pesa ambayo ulilete ya kupatia wazee wa miaka 60 kwenda na zaidi, tunataka hiyo wakati umesanya ushuru imekuwa nyingi, uongeze kidogo kutoka 2000 ifike 3000. Alafu pia ugambie machifu wako wakitembea kusajili hawa wazee wa miaka 60, wakikuta mzee ako 50, ako 40, lakini sababu ya uchumi anakaa kama ako 70, waweke yeye pia kwa program. Kama ushuru itakuwa mingi. Ukisanya ile ushuru, Mheshimiwa Rais, ushuru ikuwe nyingi tena, ukumbuke wa mama wajane, waweke pia kwa programu kama hiyo. Na wakati unakumbuka wamama wajane, kuna wamama wengine wazee wajakufa wako hai, lakini walienda mteja.
anaonekanaga tu kwa soko afiki nyumbani. Au pia kama uchumi umekuwa mzuri, umesanya ushuru kama inakutosha, ukumbuke pia watu wa aina hiyo. Ya mwisho, sisi wote Mheshimiwa Rais tumekubaliana kwamba maneno ya pombe haramu ya chang'aa na busa tupigane nayo, sababu imeharibu vijana wengi sana. Na tukue na mpango ya kutafuta wale wa mama wa kupiga hii chang'aa, wa kupiga hii kutengeneza hii busa, tuwatafutie biashara badala, hiyo biashara ifungwe ndio wenye kutafuta kukunywa apate maduka yamefungwa. Na kabla ya kufanya hiyo, nataka maaskari na chief wakue wanafanya msako ya kukamata watu siku ya Jumamosi. Ikifika Jumamosi, wakikamatwa wote, lakini wasipelekwe kufungwa, wapelekwe kanisani, waombewe, waachane na mambo ya pombe. Siku namna hiyo? Siku mbele mnajua mahali tunaenda? Nyinyi mkinipima huko mbele, hiyo maneno mengine naweza ama siwezi? Natosha ama sitoshi? Wale wa kusema naweza nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, asanteni sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Wacha tusalimiane ya hewa hapa. Your Excellency, tangu dunia iumbwe sijawahi kanyaga hapa. Lakini kwa sababu yako na sababu ya Mheshimiwa Waluke tulichaguliwa wakati mmoja, na amefanya kazi ama hajafanya kazi. Na huyu mimi nasimama hapa nikiwa Secretary General wa chama cha Jubilee ambacho Mheshimiwa John yuko. Na nitangaze kwamba wakati huo mwingine tulikuwa tunajaribu kusukuma mzee pande ile, tukaaguka wengine wetu. Wakati huu na tumetoa amri tukasema sisi kama Jubilee tutaunga serikali ya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto mkono, na pia wakiongozwa na mbunge wenu. Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Mnataka ashikilie serikali ama asishikilie serikali? Mnataka kuwa ndani ya serikali ama nje ya serikali? Mumeambiwa vizuri sana na Papa wa Roma, speaker wetu hapa amewaambia vizuri kwamba ninyi watu wa Western muanze kujisikia kabisa mko ndani ya nini, ya serikali, because for the longest you have been in the opposition. Na mumekaa huko kila wakati mnalalamika, mnasema tutafanya, lakini mkiwa ndani ya serikali si mtafanya, maneno inafanya nini, inafanyika. Finally, Your Excellency, I want to congratulate you because amongst the leaders that we have had in the past, you are one among many. One, because you have made right decisions. Sometimes they might not be popular, but they are the right decision. That is the qualification of a leader. Yule mtu ambaye anafanya zile hatua ambazo ni sawa, lakini sio za kupigiwa nini, makofi. Your Excellency, we will stand with you as Jubilee. We will support you because we know that you have a vision for this country. Thanks so much. Na Mungu awabariki. Watu wa Bungoma, Silisia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimekuja, nilipokuwa nikija, iko kitabu inaandikwa na mtu anaitwa gavana wenu, Ken Lusaka. Sasa hiyo kitabu ilikuwa inasema ati how to become governor. Mimi nikasema na hii kitabu ni nzuri, nitaisoma. Lakini nilipokuwa nikijaribu kuisoma, kwa sababu mpango yangu ni nikue governor, alafu nikue speaker, nikaambiwa na wewe Kenya, wacha kusumbuka. Kwa sababu tulikuwa na wewe ndani ya Senate, wacha kufuata mambo mbali. Kuja kwangu ni kufunze vile utakuwa speaker. Na mimi iweta kwa hapa. Kwa hivyo mimi niko chonjo na niko tayari. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru na kukushukuru kabisa. Kwa sababu hawa watu wa Bungoma, mimi kwa sababu nimetoka Laikipia, nilidhania speaker anapaswa kutoka Laikipia kwa sababu Rekaparo ametoka Laikipia. Lakini hawa watu kila wakati wanajipanga. Mura uliopita wakaleta Ken Lusaka akiwa speaker. Wakati huu wameleta mtu anaitwa Papa wa Roma akiwa speaker. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tulipokuwa katika uchaguzi, kura ya hawa watu ndio ilituokoa. Sisi watu wa Mlima Kenya tukaleta yetu. Nyinyi mkaleta kula yenu, tunakuja kuambia asanti.
Lakini sasa tunauliza kitu kimoja. Muache kuhangaishwa. Ati opposition, at opposition. Hakuna mambo ya opposition. Wewe umeshaona rais amekuja mashinani mahali kama hapa mpaka anakuja katika bawa. Ni nani amekuja? Apart from Willy, iko mwingine amekuja? William Ruto amekuja? Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu hapa. Mukumbuke vile alivyotukumbuka. Na kwa hayo mengi yao machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu, awabariki sana po bariki, asinisahau tena mimi, John Kenya, asante ni sana. Aya. Aya, watu wa Sirisia, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mkono juu nione kama mmefurahi rais kuja hapa leo. Mimi rais, unajua nimekuwa nikifikiria ni Meru tu tunakupenda. Kumbe ninyi mko mbele yetu sikuwa wa Meru. Si ninyi naona mko mbele yetu? Kitu kingine rais nimeona nikikuja hapa, hawa wakulima wa hapa wamepanda mahindi mingi sana. Na nataka kuwashukuru sababu ninyi mnasaidia kufukuza shinda ya jaa hapa Kenya, si ndio? Rais wakati aliingia kwa kiti. Unaelewa hiyo? Wakati aliingia kwa kiti alisema fertilizer ishuke bei. Si ni kweli? Si ndio umetumia kupanda mahindi? Sasa rais tunakuomba ukiweza kufinyafinya fertilizer ishuke chini zaidi. Hawa wakulima watazalisha chakula mingi zaidi na Kenya haitakuwa na njaa kabisa. Sasa mimi nataka kuambia rais aendelee kuunganisha Kenya vile anafanya. Wakenya wote ni watu wa Mungu, si ndio? Kutoka kona hii tuko Montero mpaka wa Uganda, twende pande ya Kisumu huko kwa lake, huko Meru, huko Mombasa, nashukuru yeye sababu kila kona ya Kenya anaiangalia na jicho moja. Hakuna mahali anachukia na anapenda wengine. Kama tumekuja hapa. Oh yes, sasa nimekuja hapa kwa biashara ya miraa, si ndio? Miraa na mgoka, si ndio? Mnataka niwaletee hiyo biashara hapa? Hebu nione mkono juu wale wanataka nilete biashara. Rais nimeshukuru sababu leo. Mama nitawaeleza vile itatumiwa. Ile haina shinda. Sisi tukiwa Meru, hii mahindi mnalima hapa. Na kuna kitu kingine tunataka mtupatie. Kuna hii njugu karanga mnakula asubuhi na jioni. Si ndio? Si mko nayo? Inasaidia nini? Inasaidia nini? Sasa sisi hiyo ndio ndawa tunataka mtusaidie tukiwa Meru. Si ndio? Mtatusaidia hiyo ndawa? Na sisi tusaidiane na hiyo kilimo kingine nimesema tutafanya. Kwa hivyo leo wewe kijana, wewe nipe kilo 5 ya hiyo njugu nipelekee mama ya bibi yangu au ananipikia hiyo njugu, si ndio? Uko naye? Na nitakupea 5000 saa hii unipe kilo 5 ya njugu. Kwa hivyo iko bei ya kilo moja ni ngapi? Kilo moja ya njugu ni pesa ngapi? 400? Mimi nitanunua kilo 5,500 ndio nimesema. Yule akonaye, yule mama akonaye anipatie. Hata mimi kuna kitu nataka kufanga panga na hiyo njugu. Na mimi nashukuru sana ninyi watu hapa sababu ya hiyo kazi mzuri mnafanya. Tuunganeni, tuungane na tuungane tusaidie rais wetu kutupeleka mbele. Sawa sawa, na washukuru sana. Asanteni sana. Viongozi hawa wamesema mambo yenu ya barabara tayari nimeamurisha hii barabara tutaitengeneza tena upya. ya pili mumesikia tunajenga hapa stadium kubwa mahali tutafanyia mkutano kesho, ili hata baadaye ile mechi ya kitaifa na mechi ya Afrika na mechi international itakuwa inachezwa hapa Bungoma. Ndio. Saa hizi nikitoka hapa
naenda kufungua ofisi ya immigration. Hamutakuwa na haja tena kwenda mpaka Nairobi kutafuta passport. Passport itakuwa inapatikana hapa Bungoma. Si ndio? Kwa sababu kwa ile mpango niko nayo, mimi nataka vijana wa hapa Bungoma, vile mumesikia, tumekubaliana na nchi 19. Tumetengeneza kitu inaitwa bilateral labor agreement. Ili vijana wa kutoka Sirisia Bungoma waweze kwenda Marekani, waweze kwenda Ulaya, waweze kwenda kule UAE, wafanye kazi, watuletee pesa, tujenge Sirisia, tujenge Bungoma na tujenge Kenya. Sindio? So mimi naenda kufungua immigration office hapa. Na vile mmesikia pia viongozi hawa wakisema, pia tumejenga airport ya hapa Bungoma ambayo itatumika na watu ya Kakamega, watu ya kutoka huko Wasingishu chini pande hii, watu ya hapa mpaka hata watu ya Uganda ngambo hiyo watatumia hiyo airport, kwa sababu tunataka kurahisisha usafiri. Ili nyinyi sasa hakuna haja ya kwenda mpaka Eldoret kutafuta ndege ama kwenda Kisumu. Ndege mtapata hapa Bungoma. Si ndio? Umekubali tukamilishe hiyo airport? Nimejenga, imebaki kidogo, nimeambia Lusaka aongeze kiwanja, mimi nitaongeza runway, nitajenga terminal, ndio sasa iwe international airport kama zile zingine. Muko tayari? Mutatumia hiyo airport? Kupanda ndege? Ya kwenda wapi? Eh? Ati Bangladesh? Munaenda kufanya nini Bangladesh? Eh? Kutafuta biashara? Huyu anasema anataka kwenda China. Ati unaenda kutafuta nini China? Eh? Kazi eh? Haya, hiyo kazi yote mimi nishapanga. So asanteni sana, wacha governor wetu wa Bungoma Mheshimiwa Kenneth Lusaka atufungie. Wapi makofi ya Kenneth Lusaka? Mimi kwa niaba ya watu wa Bungoma kama governor wao ni kukaribisha tena. Na Mheshimiwa Rais ni mtu mchapakazi, alilala Bungoma na amekuwa Nakuru kufanya kazi, ametoka Nakuru akija hapa na bado anaendelea kufanya kazi. Mwamsimile. Emuli ya Koriae. Basi wacha pia nitambue viongozi wengine wako hapa. Tuko na CEO wa EPZ anaitwa Richard Omelo, anatoka hapa. Mheshimiwa Rais huyu anatoka hapa. Kijana wa hapa. Tuko na MCA Charles Nangu wanamwela. Tuko na Basudi kutoka kule Bukusu, South Bukusu. Tuko na Mheshimiwa Orise ako wapi? Tuko na Mheshimiwa Speaker Stuma wa County Assembly. Tuko na Honorable Mildred Barasa na tuko na Ndasaba Dorcas. Mimi Mheshimiwa Rais nilikuja hapa kwa hii damu. Na nikawaambia mimi ni Yohana. Ninafungua njia, mwenyewe atakuja. Amekuja acha kuja. Na tuko na bahati kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye amekuja kufungulia sisi hii damu siku ya leo. Ya pili, kama unaweza kukuja kuona sherehe vile itaendelea vile umeambiwa,